tangu jana tulisikia kuna wizi wa ng'ombe ambao kulikuwa na uvamizi huko Ntangilia, ambapo hata mzee mmoja aliuliwa na ng'ombe zake zikaenda. Alafu hii area ya Maburwa kuko na tension kali, kwa sababu hata wale watoto wanatoka huko saa hii wamechanganyikiwa, hawawezi hata wakajua kama wataendelea na shule, hasa form 4. Form 4 saa hii pale ng'ombe ziko ni shule yao, na hata wameshindwa watafanya nini, kwa sababu ng'ombe wako, alafu wanafunzi wako wote. Njana kitu kama saa tano hivi watu wakuwa makanisani, wezi wamefugwa, walikuja wakatumia sehemu zinaitwa Tigania, wakaua mtu mmoja ambaye jina lake ni Mbaringu. Walipomuua walienda mifugo yote. Sasa kulingana na vile watu waliishi uoga, walibeba ng'ombe zote, walisukuma ng'ombe zote, kina mama na watoto, wakuja kulala kwa shule ambayo inaitwa Maburwa Primary School. Hapo ndio watu wamekesha usiku mzima kwa hiyo barindi. Baadaye leo siku ya Jumatatu leo asubuhi, kitu kama saa tano tena kama kawaida jana, mtu mwingine pia amekuja akavamia ng'ombe za mmoja hapa chini, pia ni mfugaji. Wameenda pia na ng'ombe zake, mbuzi wamebeba. Tukiangalia kwa mbali kuna wale pia wameanza kutoa mifugo yao ndio walete kwa hiyo shule pia, wakongamana na wale wengine waone kama usaidizi utapatikana.